It's officially ya kwamba Alikiba ameweza kutambulisha album yake ambayo inaitwa Only One King, album ambayo anakuja kuiachia tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka huu 2021. Alikiba ameweza kufanya press conference na waandishi wa habari kule Tanzania, na amezungumza mambo mengi sana na kolabo ambazo ameshirikiana na wasanii kutokea kule upande wa South Africa, Kenya, lakini pia inchi zingine kama vile Nigeria, na pia kuna wasanii wengine ambao amefanya nao kazi kutokea kule upande wa Tanzania. Sasa Alikiba tayari amesha launch official cover ya album hiyo ambayo ameshare katika official Instagram yake na kuandika, ningependa kutambulisha kwenyu rasmi jina na cover ya art ya album yangu mpya Only One King. Hii ni zaidi yangu kwenyu mashabiki na wapenda mziki mzuri. Itatoka rasmi tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka huu 2021. Hashtag Only One King, hashtag Alikiba album, hashtag King Kiba. Jamani, hii ni surprise kubwa sana. Baada ya miaka 10 ameachia album nyingine na kutambulisha rasmi kwamba inatoka mwezi ujao. Okay, na nasubiri sana kuona ni kipi ambacho King Kiba amekifanya katika album hii na wasanii ambao ameshirikiana nao. Nasubiri pia kuona ni wasanii wa gani kutokea hapa Kenya ambao wameshirikiana nao. Tayari tuna kuna fununu ambazo zinaenda kule mitandaoni ya kwamba Sauti Sol ni baadhi ya wasanii ambao wako kwenye ile album, na pia huenda Bahati yupo kwenye album ile, lakini pia wasanii wengine kama vile Nadia Mukami ambao wameshirikishwa katika ile album kutokea hapa nchini Kenya. Niambie, unasubiria vipi hii album ya King Kiba, Only One King, ambayo kwa kweli pia nafahamu listening party huenda itakuja kufanywa hapa Kenya. Kwa hiyo tusubiri makubwa kutoka kwa King Kiba. Maoni yako ni yapi na unasubiri kwa njia gani? Tupia hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.